We, si mtanionesha mambo. Sasa saa hizi mapasta wamekuwa ni mapasta wa nyungu, eh? Ni wachawi. Yaani ni wapiga ramli. Si maneno yangu. Manake inasemekana kwamba ile wakati kuna wakati Pasta Ezekiel alishachukua kamba akafunga mtu. Nakumbuka kila mtu yakumbuka hiyo maneno, yakumbuka hiyo siku. Alichukua kamba akafunga, akasema kama ni unaifanya instruments za kanisa ziozee mahali fulani, manake hapo alikuwa amejaribu kutaka kuwa na injili pale, lakini serikali ya hiyo area ikamkataza. So pastor alisema, alichukua kamba akasema kama ni wewe ambaye unafanya Mungu asihubiriwe kwa eneo lile, nafunga maisha yako kama vile nafunga hili kamba. Sasa wengine wamekuja na hizi tafsiri. Jambo na karibu. Nimekuwa hapa nikiwajuza na kuwaeleza ya kwamba ni vizuri kama unapokuwa mtumishi wa Mungu, ama unapokuwa mchungaji, ama unapokuwa muumini, ni vyema kujua ni roho gani inayofanya kazi kwa yule mtu ambaye anayejiita mtu wa Mungu. Siku zilizopita, wiki mbili zilizopita, Ezekiel amekuwa king'ang'ana na mapolisi kuleta crusade Kilifi cha nguvu, na amepeana unga yake, akapewa na unga, na walipomaliza kupeana unga, serikali ikamkataza kuhubiri. Kwa sababu ya machungu hayo ya kukatazwa kuhubiri na alipeana unga, Jumapili iliyopita ameweza kuchukua kamba na anasema ya kwamba anawafunga hao waliokuwa wamemkataza kufanya injili ama kuweza anafunga hao waliokuwa wamemkataza kuhubiri. Amechukua kamba na akafunga watu. Swali ni nani ambaye anayechukua kamba isipokuwa mchawi? Tabia ya kuchukua kamba na kufunga watu, hiyo ni tabia, haiko ndani ya mwili wa Kristo. Hiyo ni tabia ya kichawi. Wachawi ndio huchukua kamba na wanafunga watu. Wamesikika wakifunga wanawake, wakifunga wanaume wanaoenda jiwa nje ya doa kupitia kamba. So sasa saa hizi huyu bwana ameanza kuchukua kamba, naye anafunga watu na kamba. Hebu jiulize, wewe unayeshiriki huko, unangojea filimbi, unangojea refarii, unangojea nani akwambia kwamba huyo ni mchawi? Unangojea nini? Unangojea kwamba paka wewe nawe uingie kwa uchawi ulawe ndio uweze kusema kwamba huyu ni mtu ambaye si mtu wa Mungu? Hawezi kusema ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu na unachukua kamba kufunga watu na kamba. Ulisikia wapi? Umeona wapi? Biblia gani? Mtumishi gani kwa Biblia alichukua kamba na kufunga watu ya kwamba sasa wao wanawafunga kwa sababu wamefanya makosa na yeye anawafunga na kamba? Kama huyo si uchawi. Jamani wapendwa wa Kenya, tujue jinsi ya kufasiri kila aina ya roho, tujue jinsi ya kujua roho zile zinazofanya kazi. Ni hayo tu kwa sasa. Niliwaeleza kitambo ya kwamba ile roho inayofanya kazi na huyu mtu ni roho ya za kichawi. Mkaanza kupiga kelele hapa, na ninawaelezea tena, chungeni sana yule mtu mnayemfuata, mnayemuita mtu wa Mungu. Watu wa Mungu siku hizi hawapo. Watu wa nyungu ndio wako. Watu wa nyungu wa uchawi ndio wako. Mungu awabariki sana. Haya maneno ndio hayo. Sijui mtu wa Mungu, maoni yako ni yapi kuhusu hayo maneno? Watumishi sasa wamekuwa hivyo ansema. Mimi siwezi otea kidole, Mungu mwenyewe ndio yajua. Manake it's a matter of time. It's a matter of time, tutajua yupi ni yupi. Na naomba kila mtu, vile tu siku zote mimi naomba, kila mtu, magoti yako na Mungu wako. Manake vita vimekuwa vingi hapa kwa mtandao, vita vimekuwa yani vya hata za kuconfuse, yani unakuwa uko confused, unajui sasa usikize yupi. Lakini mmemsikia ashajiongea mwenyewe vile aliona maoni yake kuhusu Pasta Ezekiel. Ashasema kwamba Pasta Ezekiel ni hivyo venye anasema. Mimi sita comment chochote. Hebu niambieni pale chini. Je, kufunga mtu maisha kutumia kamba ni Ukristo ama ni uganga? Mama Radi hapa.